Senhor! Haya, asante sana DJ. Haya, makofi kwa shangazi wa taifa. Makofi tena. Mheshimiwa naibu wa rais. Na mimi pia ningelipenda niseme mawili matatu kabla sijamwalika ndugu yangu Hassan Omar ambaye atakualika baadaye ili uweze kutumia wafuasi wako wa Hustlers Nation. Nataka kukujulisha pia kufikia sasa Nyali peke yake tuko na aspirants wa MCA 164. Na baadhi yao wamesimama kwa salimieni kwa sababu ya muda sitawaruhusu. Asante sana. Mimi naomba niseme hivi. Tazungumzia mambo mawili matatu hivi. Jambo la kwanza ni kuzungumzia uongozi wa bara la Afrika na uongozi wa Kenya kwa jumla. Katika taifa hili mimi naona viongozi kila kukicha wakienda katika mikutano, wakifungua vinywa vyao, hawana ideolojia, hawana filosofia, hawana la kuambia wananchi ila la kuambia heshimu rais. Wakiamka asubuhi, heshimu rais. Saa 7, heshimu rais. Saa 10, heshimu rais. Sasa hawa wanaume kama mabinti wanatosha kweli? Badala wamwambie rais wa Jamhuri ya Kenya mambo ni mabaya, heshima wananchi wako na njaa. Badala ya kumwambia rais wa Jamhuri ya Kenya mambo ni mabaya, bandari imechukuliwa, heshima wananchi. Wananchi hawana kazi, hakuna miundo misingi, ila kila siku tunazungumza na kusema heshima rais. Pili, wamekuja na BBI. Wanasema BBI ni ya kuunganisha wa Kenya. Mimi Mohamed Ali Jicho Pevu nasema BBI ni ya kuunganisha wakora 10 wazidi kuwafyonza damu na wawamalize. Eti BBI iletwe, tuwe na wabunge 600 badala ya 300. Mko tayari kutulipa? Mko tayari kutulipa? Eti BBI iletwe, tuongezee seneta kutoka 47 tulete hadi 94. Mko tayari kutulipa? Sijawasikia. Mko tayari kutulipa? Wamezunguka, wametapatapa, wamejaribu kila njia. Sasa wanarudi kuwahonga MCA. Wanasema MCA atapewa milioni 2 ili wapitishe BBI katika county assemblies. Sasa tutoe onyo kali na ilani kali kwa MCA yoyote atakayepewa shilingi milioni 2 aweze kupiga kura ya BBI na aweze kuangamiza Wakenya wanaotaka wasaidike. Kama Kenya imekuwa ni inchi ya kuhongana, basi mimi nasema tuhongane sote. Kama ni kuhongwa, tuhongwe. Kama MCA anapewa milioni 2 ndio apitishe BBI, na mimi napendekeza nimwambie rais wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu mko na pesa za ujinga, patieni kila Mkenya shilingi milioni 4 pia wao wapitishe. Wangapi wanataka milioni 4? Si hata nyinyi mnataka pesa? Kwa hivyo wakihongwa mnafanya nini? Wakihongwa nyingine nitoboe ama nisitoboe? Jamani, mnakubali nitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Kuna nyingine sasa wameanzisha, wanasema inaitwa class war. Eti hii Hustlers Nation inataka kuleta vita baina ya tajiri na maskini. Sisi ile vita tunataka ni moja tu, ni vita ya kukomboa maskini. Ni vita ya maskini milioni 46 dhidi ya wakora 10 wanaohangaisha watu hawa. Kwa hivyo wakisema klaso, hiyo pia itaanguka na itafeli. Nikamzungumzia masuala ya bandari.
wakati ambapo nilitaka kumfuta waziri wa uchukuzi Bwana James Masharia kazi kwa sababu ya kuondoa bandari yetu hapa na kuipeleka hadi sehemu zingine, na hizo sehemu pia hazisaidiki, imesimama tu. Niliingia katika bunge la taifa na kugoroma. Huyu gavana Ali Hassan Joho ambaye sasa anataka kuwa eti rais wa Kenya. Mimi wakati mwingine najiuliza hii bangi watu wanavuta ni gani, na mimi pia nijaribu. Wewe umepewa shilingi bilioni 14 usaidie watu wa Mombasa. Haujawafanyia lolote, hujaweka historia yoyote. Wewe na wenzako mlichangia bandari iende. Yale hapo ya awali yalikuwa ni kupiga kelele, kumbe ulikuwa unatafuta nafasi ya meza ili ukae na wewe pia ule nao. Leo wewe unakuja hapa kutuambia eti unataka urais wa Jamhuri ya Kenya. Na juzi nasikia ulinitumia ujumbe eti Mohamed Ali ajipange, atakuja Nyali. Namwambia kuja kama jana, niko tayari. Na hapa tutakunyoa na chupa. Hatunyoi watu na wembe tena. Tutakunyoa na chupa kama watu wa Romande. Wewe ulipigia wabunge wote wa Pwani baadhi yao ukawaambia waangushe hiyo mswada, wasitie sahihi. Uliwaambia wasiapend the signatures ili Mohamed Ali asifaulu kufuta masharia. Mimi ningemfuta masharia leo tungebaki na Pwani, na ingeandika vijana hao wote wanaohangaika siku ya leo. Mwisho nikimalizia, nataka kumwambia naibu wa rais ya kwamba sisi tuko radhi, tuko tayari kukusaidia katika hii safari, kwa sababu sisi wote tumeanzia chini, tunajua shida ni nini. Na sisi pia tunataka tuweke MOU na wewe, watu wa Pwani. Tukuambie Mungu akikujalia utoe kiti hicho cha urais mwaka wa 2022. Sisi hatutaki wizara moja, wizara ya utalii. Ama vipi jamaa? Tangu Kenya kupata uhuru tunapata wizara moja, si ndio? Tunataka wizara zingine ambazo zinashikiliwa na wengine. Tunataka wizara ya fedha, tunataka wizara ya usalama wa ndani, tunataka wizara ya biashara, tunataka pia sisi kuhusishwa katika meza kubwa tukae pamoja. Mombasa na Pwani kwa ujumla tuna watu wengi, vijana wengi wanaoweza kuwa mawaziri, wanaweza kuwa maengineer, wanaweza kuwa maprofesa, wanaweza pia kufanya kazi hizi kubwa zinazofanywa na watu wengine. Na sisi katika safari hii tunataka Kihasla Nation uhakikishe ya kwamba pia watu wetu wanapata ugavi. Mapema mwaka uliopita tulianzisha masuala ya chama, tukasema sisi wa Pwani tutakuja na chama chetu pia. Tulienda mbio tukakuja na chama, lakini Ali Hassan Joho akaenda akafanya ukarabati wake, akazuia hiyo chama yetu. Lakini haijaisha, tutatembea na Wilbaro. Mimi nimeona kuna jamaa kuna Wilbaro hapa. Tutatembea na nini? Naona kuna jamaa na Wilbaro hapa. Tutatembea na Wilbaro ili na sisi tuweze kusikizwa. Kumalizia kabisa, kabla tosha, Wilbaro moja tosha. Jamaa kwenye mbona mmezibeba? Mwache. Tosha. Haya, hata mkokoteni naona. Asante sana. Sasa mimi kumalizia. Etinini? Gladys. Inua mama iko hapa. Inua mama mjambo. Haya, ataalikwa baadaye, msiwe na wasiwasi. Kumalizia kabisa, nataka kutoa shukrani zangu za dhati na kuambia ya kwamba sisi safari hii wa Pwani tutaendelea na ile filosofia yetu ya kusema hatutokubali tena akili ndogo kutawala akili kubwa. Kwa hayo machache, nataka kumwalika sasa
kwa haya machache nataka sasa kumwalika ndugu yangu, mimi humuita political Maradona. Unaona mwili yake ni ya Maradona. Hassan Omar aweze pia kuwasalimia baadaye kama senior wangu, aweze kumwalika naibu wa rais Daktari William Samuel Ruto.